Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Mwanzo kabisa tupeleke shukrani kwa Allah jalla jalaluhu, jalla sha'nuhu, jalla al-maula, na kisha umpelekee sala na salam Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na yusia nafsi yangu na kuasa jamaa zangu, ndugu zangu wa bora kumcha Allah tabaraka wa taala, fa innahu qad faza al-muttaqun, kwa hakika si vinginevyo wamefuzu wamchao Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo baada ya huu mukaddima mfupi kabisa, jambo la kwanza ni kuishukuru hii neema kubwa, kama alivyosema mwalimu wetu hapo, ya kukutana kwa mara nyingine kutoka maeneo mbalimbali. Kuna watu wa Mtwara, Moshi, wale wa Bagamoyo, Dar es Salaam, Morogoro, Lushoto, Soni, na wale wazee wa Kigoma wa hadha min fadlillah. Na bila shaka hii ni katika nini jamani? Miongoni mwa fadhila za Allah. Kwa lazima turudishe shukurani hii kwa kufanya uzuri kile ambacho tumekusudia katika safari zetu hizi na mjumuiko wetu huu, na si lingine isipokuwa ni kutafuta nini? Al-ilmu shar'i, elimu ya kisheria. Falidhalika mimma usikum, katika yale ambayo nitawahusia, kwanza kabisa tumetanguliza hapo chaji Allah, ndio jambo la kwanza. Jambo la kwanza katika ilmu, lazima tutekeleze maamrisho ya Allah na tukatazike na yote ambayo Allah kayafanyaje, ameyakataza. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo basi tutapata nini? Tutapata ilmu ya kisheria, kama alivyosema Allah katika surati Bakara, wattaqullaha wa yuallimukumullah. Kumbe sharti la kupata elimu Allah akalifungamanisha na nini? Na uchaji Allah. Mcheni Allah, wa kumcha Allah, wa yuallimukumullah, wallahu bikulli shay'in alim. Kwa kufanya hivyo Allah atawapeni elimu, na Allah juu ya kila kitu ana elimu nacho. Kwa hiyo jamani, hii aya inaonyesha wazi kwamba kumbe sharti la kwanza ambayo Allah ametutajia hapa ni takwa. Kwa kufanya hivyo Allah atatumiminia elimu kutoka kwa walimu zetu wa bora, kutoka katika vifua vyao, kama alivyosema katika sura Al-Ankabuti, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilma wama yajhadu biayatina illa dhalimun. Kumbe aya hizi, bila shaka elimu hii ipo katika vifua wale ambao Allah amewaruzuku hiyo elimu. Sasa nini cha kufanya? Ni lazima tulazimane na takwa, ili tuweze kuchukua yale ambao walimu zetu wanayo katika vifua vyao, kama alivyosema Allah, fi suduri alladhina utul ilma. Allah ametaja hapa bal huwa, akimaanisha al-Qur'an na elimu nzima ambayo unafungamana na nini? Na Qur'an, kwa sababu ndio mama Qur'an, ndio mama masomo yote. Kwa akaitaja hiyo, lakini ana maana kwamba peke yake Qur'an, elimu zote. Shariti la kwanza nini jamani? Allah ataja shariti la kwanza ni lipi? Shariti la kwanza la kupata elimu nini jamani? Ili upate elimu lazima dalili, wattaqullaha. Mkimcha Allah atafanyaje? Atawapeni elimu. Aiyo, mashaallah, shariti liko wazi. Na tumesema takwa ni kufanyaje? Kutekeleza maamrisho. Kwa hiyo kinyume chake basi, ikiwa utaenda kinyume na yale ambayo umeyafuata, huwezi kupata nini? Kwa kama umekuja kwa ajili ya biashara,
au umekuja kwa ajili ya kupata bwana, au umekuja kwa ajili ya kupata bebi, au umekuja kwa ajili ya nini? Sasa tunasema huyu hawezi kupata kwa sababu sharti limewekwa nini? Aiyo, ikhlasu nia, ni lazima usafishe na uitakase nia. Bwana pale kuna banati kwa sababu anaweza kupata mwali kidogo. Hayo sio malengo. Hoja, kwani huko kwenu wali hamna? Kwenu kuna wali wangapi sha? Kule usoni hamna? Mzee nani hapo? Nani jina lako? Mula. Usoni hamna wanawake? Sasa kwa hiyo kila muda lazima tufanyaje? Tuhuishe nia zetu. Kila muda lazima tuhuishe nia zetu. Jadid niyatak. Kwa sababu nia inakwenda inafanya mara inafanyaje? Inachuja. Unashangaa atakalifanya sio nini, atakanifanya nini, kibarua sio nifanye nini tena. Kwa sababu mkuja kwa ajili ya elimu, ni lazima tufanye ikhlas. Wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Mahallu shahidi wa mukhlisina, hali ya kumtakasia yeye Allah nini? Dini. Kwa hiyo kumbe elimu ni ibada, na ibada hii tuamfanyia nani? Allah peke yake, si kwa ajili nimekuja kusoma ili niolewe au ili nifanye biashara. Kwa hiyo lazima usafishe nia. Kwa hiyo haya ni majibu kwa wale ambao wenye majibu wenye nia tofauti na ile nia ambayo imekusudiwa, nayo sio nyingine kutafuta nini? Elimu ya kisharia. Sasa basi tumesema elimu ni ibada, tukatoa ushahidi katika surati Bayyina hapo, na hii aya kila mmoja anaifahamu isipokuwa wachache tu. Wama umiru illa liya'budullah, na uwezo kumfahamu Allah isipokuwa kwa alilmu. Ibada kubwa hii. Kwa hiyo ikhlas nia. Pamoja na hilo basi, katika pia katika kutafuta elimu tushikamane na adab, na pia tushikamane na heshima. Na tumesema katika darasa za nyuma kwamba adab ipo katika sehemu tatu. Kwanza, adabu ya wewe na nani? Ufanye adabu wewe na nani? Na Allah Mola wako. Ya pili, wewe na nani? Na mwalimu wako. Ya tatu, wewe na mwanafunzi mwenzako. Sehemu ngapi hizo? Adabu zina sehemu ngapi? Wewe na nani kwanza? Lazima uwe na adabu na Allah tabaraka wa taala. Lakini pili, wewe na lakini pia lazima ufanye heshima. Kwa kuna baadhi ya watu wametoka na matabia yao ya kule Kalagambwiru, Mtwara, si wapi huko? Wapi huko? Kasongo. Ni wapi? Panaitwa Kasongo au wapi? Mwitu au Iringa. Sasa tunasema tukofanya mabadiliko. Kumbe miongoni mwa kupata elimu lazima ipatikaniwe nini jamani? Lazima ufahamu sehemu ya mwalimu na lazima ufahamu sehemu ya mwanafunzi mwenzako. Kwa adabu ya wewe na mwanafunzi mwenzako, vipi utaamali naye, vipi uishi naye. Dalili hadithi ya Mtume, hadithi ya Abu Dharr na wengineo, sio wetu peke yake. Hadithi maarufu, ittaqillah haithuma kunta wa atbi'i as-sayyi'a al-hasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khulqin hasan. Katika hii hadithi maana imeshawazi mwishoni huku, wa khaliqin nasa wa amilin nasa bi khulqin hasan. Kwa hiyo kumbe lazima muamala uwe mzuri baina yetu, lakini mwisho ushirikiano, anatasharaka kama alivyosema hapa Allah, alivyosema sallallahu alaihi wasallam, khaliqin nas, maana yake ni ushirikiano, amil, muamala, musharaka tayyiba hasana. Ushirikiano mzuri kati ya nani? Talib na muallimi, mwalimu na nani? Ana mwanafunzi wake. Kwa hiyo al-adab ya mashayikh. Lakini pia lingine ni kufungamana na nidhamu ambazo zimewekwa. Watakiwa ufike saa ngapi skuli asubuhi? Tuabuli hapa mstarini saa 1:15 au na nusu. Saa 1:15 ndio mnakaa mstarini. Jamani, kuna mstarini hapa kuna tuabuli kama vile shule za sekondari. Umetanye parade.
Kuna nidhamu zingine atakao uvae kanzu gani? Nyeupe, kilemba cheupe kwa wanaume, wanawake pia vile vile nyeusi, nikabu, full socks, mikononi, miguuni. Kwa hiyo sio mbona sana nimechapwa sijui na ushaambiwa. Au hujaambiwa? Hatujawaambia? Nidhamu tukazifanyaje? Lakini pia masomo kuyatilia muhimu. La mwisho, unachofundishwa hakikisha umekihifadhi kabla ya somo lingine, na hakikisha umepitia masomo kabla ya vile vipindi havijafika, maana utaulizwa maswali. Kwa hiyo fimbo nene mujarrad, kama mwaka jana mlivyoona tulivyokuwa tumefanya taadib bil fi'li, tumefanya kuadabisha kwa vitendo. Kwa hiyo kumbe lazima unaposoma umakinike. Haipatikani elimu kwa kulala, kama yosema Imam Shafi lan tanala illa bisiti. Hiyo nyingine kuna ile ambayo alisema kwamba biqadri alqaddi tuhtasabu almaali wa man talaba alula sahila allayali. Kumbe kadri unavyopata taabu na kupambana katika hali na mali, kung'ang'ana, kufanya subra katika njia ya elimu, hivyo ndivyo utafikia malengo ya kupata nini? Elimu. Yeyote mwenye kutaka ukubwa lazima afanyaje? Wewe unataka uwe dai, si ndio? Mwanawazuoni lazima ufanyaje? Ukeshe ukisoma na sio ulale. Kwa hiyo tilia muhimu Qur'an, tilia muhimu masomo mengine. Walillahi alhamdu wal minna, wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Na mwalimu, kama kuna ziada mwalimu wetu atakuja atatuongezea insha Allahu taala.